moja kwa moja mpaka uwanjani tunakwenda. Katika kuhakikisha wanarudi kwa kishindo kwenye ligi kuu ya soka Zanzibar, timu ya Malindi inaendelea na programu zake za mazoezi chini ya kocha wao mzawa Mohamed Badru. Kikosi hicho ambacho kwa sasa kimejichimbia kwenye dimba la chuo cha Sumeiti kilichopo Chukwani wilaya Magharibi B, tayari wanandinga wake wapi umeanza kuzoeana na wenzao licha ya kuwepo kwa sura mpya nyingi zilizoingia msimu huu. Takribani siku ya tatu leo hii kikosi hicho kimeondoka uwanjani na kuelekea kwenye fukwe za Ngazimia, ikiwa ni mwendelezo programu ya mazoezi ya kocha wao. Miongoni mwa sura mpya ambazo zitaonekana ndani ya kikosi hicho ni pamoja na makipa Mohamed Abdulrahman wa Wesha, Yusuf Lule, beki Kisiki wa Zanzibar Heroes, Isa Haidar Mwalala, striker Nasoro Matari, pamoja na Abdalla Mohamed kutoka jiji la Arusha huko Tanzania Bara. Malindi ilinusurika kushuka daraja kwenye msimu wa ligi mwaka 2019-2020 baada ya kushika nafasi ya 10 ikiambulia alama 38 kwenye michezo 29 ambayo iliicheza. Zuhura Shemngombe, michezo.